Bado tunaendelea na vipindi vyetu hasa siku za Jumatano na Ijumaa kuhusu Dar es Salaam Stock Exchange. Na leo kuna jambo fulani maalum ambalo tunataka kulizungumzia. Inapotokea mtu anakuja kwako na anakwambia anataka kuwekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na ana mabenki mawili, anataka kuchagua mojawapo. Moja ni CRDB na lingine ni NMB. Sasa naomba ushauri kwako, awekeze kwenye benki ipi? Hilo ni swali ambalo unakuwa umetupiwa. Sasa kama wewe utaalamu haya mambo, utamjibu nini huyo mheshimiwa? Sasa kwenye kipindi chetu cha leo nitakuelezea jinsi ya kuchambua data zinazohusiana na hizo benki mbili, halafu kufanya uamuzi. Kwa hiyo huo uamuzi utatokana na data, hakuna mambo mengine, hakuna cha kusema ni majungu au ni fitina, hapana. Unafanya uamuzi kutokana na data. Kwa hiyo kaa nami mpaka mwisho, utaelewa sasa kati ya hizo benki mbili, kutokana na wewe unavyotaka, ipi itakufaa zaidi. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Karibu tuendelee na kipindi chetu. Sasa katika uchambuzi wetu tunaanza na sehemu ya kwanza ambayo inahusu bei na upatikanaji au affordability kwa wale wanaojua lugha ya Kimombo. Sasa hii ikoje? Sasa tuanze na bei. Hapa ndipo tofauti kubwa ipo. CRDB mara nyingi inavutia vijana kwa sababu ni affordable. Bei yake kwa hisa moja mara nyingi ni ndogo, ikikuruhusu kununua hisa nyingi kwa mpigo hata kama una mtaji wa $100,000. NMB kwa upande mwingine, bei yake ya hisa moja iko juu zaidi. Hii inamaanisha kwa $100,000 utapata hisa chache za NMB ukilinganisha na CRDB. Sasa lakini kumbuka hii kanuni. Cheap is not always best and expensive is not always bad. Yaani, rahisi sio bora siku zote na ghali sio mbaya. Sasa twende tuone faida inavyojitengeneza. Sehemu ya pili ya uchambuzi inahusu faida na ukuaji, au kwa lugha ya kigeni ni profitability. Sasa hii nayo ikoje? Sasa tukiangalia data za hivi karibuni, NMB imekuwa ikivunja rekodi kwenye faida ghafi na faida baada ya kodi. Mfano, mwaka jana waligonga faida ya kutisha, yani zaidi ya shilingi bilioni 600. Hii inaonyesha ufanisi mkubwa wa uendeshaji. CRDB nayo haipo nyuma. Imekuwa ikikua kwa kasi sana, ikitanua matawi hadi Kongo na Burundi. Hii expansion inaashiria uwezekano mkubwa wa kukua kwa thamani ya hisa huko mbeleni. Kwa hiyo NMB inashinda kwenye faida ya sasa. CRDB inapambana sana kwenye ukuaji wa baadaye. Sasa kabla tujaendelea na uchambuzi wetu, hapa kidogo nina wito. Kutokana na haya niliyoongelea mpaka sasa hivi, unafikiri lipi limekuvutia? Au lipi unaona lina changamoto na unahitaji maelezo zaidi ili uweze kuona hiyo changamoto na kuipatia solution? Sasa huo ni wito wangu, lakini pia naomba msubscribe huduma zetu ili usikose kuona. Kwa mfano kama hivi vipindi vya Dar es Salaam Stock Exchange kila siku ya Jumatano na Ijumaa, huwezi kuvikosa kama una subscribe, kwa sababu utapata message inayokuambia leo kuna kipindi hiki na kukumbusha. Kwa hiyo wito wangu mwingine, naomba msubscribe. Sasa tuendelee na uchambuzi wetu. Sasa sehemu nyingine ya uchambuzi wetu, yani tunaendelea na ule uchambuzi wetu, ni swala la gawio au kwa Kiingereza wanasema dividend. Sasa hapa ndio pesa mkononi. Sasa kuhusu gawio, hapa ndipo patamu. Wewe kama mwekezaji unataka pesa, si ndio?
NMB imekuwa na historia ya kutoa gawio kubwa kwa kila hisa, yani dividend per share, kwa sababu wanatengeneza faida kubwa na wana hisa chache sokoni ukilinganisha na CRDB. Keki yao inagawanyika kwa vipande vikubwa. Kuhusu CRDB, inatoa gawio pia, tena zuri tu, lakini kwa sababu ina hisa nyingi sana sokoni, kiasi cha gawio kwa hisa moja inakuwa ni kidogo ukilinganisha na NMB. Lakini usidanganyike na namba ya gawio pekee. Lazima uangalie dividend yield, yaani asilimia ya gawio kulingana na bei ulionunulia. Ukipiga hesabu hii, mara nyingi unakuta zinalingana na kupishana kidogo sana, yaani hizi benki mbili, NMB na CRDB. Sasa tumemaliza uchambuzi wetu, tunakwenda kwenye kitu tunaita hukumu. Nani ni mshindi kati ya hao wawili? Sasa hii itategemea na wewe unataka nini. Kwa hiyo hebu tuangalie hukumu iko vipi. Sasa nani ni mshindi kati ya CRDB na NMB? Sasa hapa utaona kuwa jibu linategemea wewe mwenyewe unataka nini. Kwanza, kama wewe ni mwanafunzi au unaanza na mtaji mdogo sana, mfano 50,000 kila mwezi, sasa CRDB inaweza kuwa rafiki kwako kisaikolojia. Yaani unapata mzuka wa kuona unamiliki hisa nyingi na ni rahisi kuuza ukikwama. Kwa upande mwingine, kama wewe unatafuta utulivu na gawio nono na una mtaji kidogo uliotulia, yaani mkubwa, NMB ni mashine ya pesa isiyoyumba. Sasa sikiliza ushauri wangu. Kwa nini usichukue zote, yaani hisa za NMB na hisa za CRDB? Diversification ndio siri katika haya mambo ya uwekezaji kwenye hisa. Kwenye video ijayo tutatoka kwenye mabenki na kwenda kwenye viwanda. Sasa kwa upande wa viwanda, je, unajua kwa nini Tanzania Breweries Limited, yani TBL, inaitwa mfalme wa gawio? Kwa hiyo usikose kipindi kinachofuata, yaani hicho kipindi cha 3. Sasa hapo ndio mambo ya viwanda tutayasikia. Nakumbusha tena usiwache kusubscribe kwa sababu unaweza ukapitwa na kipindi cha 3 ambacho kinakuja. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo ambapo tulikuwa tunachambua mambo ya Dar es Salaam Stock Exchange na tuliangalia benki ya CRDB na NMB na kuweza kuona kama unataka kuwekeza kutegemea na wewe matakwa yako, benki ipi itakufaa, kwa sababu haya mambo yote yanategemea na wewe unataka nini. Kwa hiyo hakuna cha kusema kuwa benki hii ndio moja kwa moja inafaa. Hapana, inategemea wewe unataka nini, na ndipo hapo utakapoweza kufanya uchaguzi ambao ni sahihi. Sasa naomba muendelee kuangalia vipindi vyetu vya Tan Business Channel Online Television, lakini pia muangalie kwenye YouTube channel yetu inaitwa How to Start Business. Nayo pia ina mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia, kwa sababu tunajaribu kuona kama tunaweza kuwasaidia au sio, kama tunajaribu kuwasaidia vijana waliomaliza kwenye vyuo vyetu ambao hawana ajira. Nikisema hawana ajira kwa maana hawajaajiriwa serikalini wala kwenye kampuni za watu binafsi. Sasa ikoje kujiajiri wewe mwenyewe? Sio lazima uajiriwe, na hii ni kwenye kufanya biashara. Sasa najua kuna changamoto mbili kubwa. Kwanza ni hakuna elimu ya ujasiriamali, yaani hawa vijana hawana elimu ya ujasiriamali. Sasa kama huna hiyo, utaanzaje biashara mpya kama huna hiyo elimu? Kwa hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni mtaji. Wengi watakwambia mimi sina mtaji wa kuanzishia biashara. Sasa vipindi vyetu hivi pamoja na YouTube channel yetu tunajaribu kuaddress hizi changamoto mbili. Moja ni elimu ya biashara au elimu ya ujasiriamali ambayo tunajaribu kufundisha, lakini pili ni swala la mtaji. Kwa maana kuwa sio lazima uwe na mtaji mkubwa, unaweza ukaanzisha biashara kwa mtaji mdogo. Kwa hiyo tunazielezea zile biashara ambazo unaweza
anzisha kwa mtaji mdogo. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena. Uwekezaji Tanzania.